kutoka ukifungua asubuhi from morning ni magari zinatoka Tanzania zikiingia Kenya. Hiyo environment wanapewa, tutakuja tupeane hapa ili hiyo farming iwe inafanywa hapa Loitokitok. Sindio hiyo? Yes. Sisi hatuwezi kuwa sisi ni watu tu wa soko wa kura, watu wanaleta vitu zao tunafanya hapa. Bona hiyo mimea isiwe hapa. Hapa tutafanya very good farming ili hata zile wholesale ziko Nairobi we serve them. By the way, this county can feed Nairobi. Kwa sababu tuko na ardhi, we are very near Nairobi.